Well, so guys, I'm here with my beautiful sister. Hello guys, welcome back to YouTube channel. Leo tumeamua tunaenda kusalimia Shosh. Alafu hapa tumembebea kandizi na kuni. So alafu hope atatu welcome to vizuri. Alafu tena hapa niko na kaleso. Shosh hataki kuniona na trouser of late. So lazima nafunikia. But kusilesi mnajua tu lazima. Top mnaona, ka makeup. Good guys. Tupatane kwa Shosh. And then the hashtag is Shosh comes up. My hilarious grandma.